zangu wa Tanzania, habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa sita karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu, mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania, tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu rais mstaafu Benjamin William Mkapa, ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena. Asanteni sana.